Mheshimiwa Asa Makanika atafuatiwa Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla na Mheshimiwa Stella Simon Fiao ajiandae. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia wizara hii muhimu sana. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuchangia sehemu moja katika wizara hii ya mambo ya ndani, swala la uraia. Mheshimiwa Spika, wizara hii ni wizara muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Na ni wizara ambayo hakika ikilega lega kidogo tu inaweza ikatikisa misingi ya uchumi wa nchi. Mheshimiwa Spika, wizara hii inadiri na mambo ya home affairs. Na ukiweza kuangalia raia yoyote yule katika nchi yoyote ile, ili aweze kujenga uchumi wa nchi hiyo, lazima ajifiri proud ya nchi husika. Mheshimiwa Spika, mwezi Januari tarehe 26 vyombo vya ulinzi na usalama viliendesha operation moja pale maeneo ya Mabwepande. Katika operation ile, kweli inawezekana kukawa kuna mojawapo labda watu ambao ni waharifu na watu ambao sio raia wa nchi yetu, ambao wanaweza kuwa waliingia katika nchi yetu kimakosa. Lakini katika operation ile, namna ilivyoendeshwa hususa ni kwa watu wetu wa Kigoma, kwa kweli haikuwa inatuonesha proud kujifiri kama na sisi ni sehemu ya nchi hii. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna maswali mengi ambayo yalikuwa yakiulizwa, mimi nikiwa mojawapo ya shuhuda. Wananchi wa mkoa wa Kigoma kutoka sehemu mbalimbali walinipigia simu. Nilifika pale Dar es Salaam Oyster Bay. Nilipofika pale, mojawapo ya maswali yaliyokuwa yakiulizwa yalikuwa yanatwezwa na kuonesha kwamba watu fulani wana haki kamili ya kuwa raia wa nchi hii na wengine ni daraja B. Jambo ambalo sio jema katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, nilikupigia simu na tukazungumza sana. 80% ya watu waliokamatwa katika operation ile walikuwa ni watu wa Kigoma, na sana maswali waliokuwa wakiulizwa wanatwezwa utu wao, utaambiwa sema namba 4, sema namba 5, kana kwamba ni vitu ambavyo mtu anajifiri inferior sana. Niombe serikali yangu, niombe serikali sikivu iweze kuangalia historia hii. Historia ya ujirani mwema na nchi hizi husika haiwezi kaondoa uraia wa watu wa Kigoma. Sisi tumekuwa ni majirani na nchi hizo. Ni vyema zaidi serikali iangalie namna ya kuweza iangalie approach nyingine ya kuweza kututreat sisi watu wa Kigoma, ili tujifiri tuna hati miliki ya nchi hii. Niombe kitu kimoja Mheshimiwa Spika, kwa kupitisha tu kidogo katika historia ambayo tunayo na muunganiko wa nchi jirani. Mheshimiwa Spika, sisi tuna historia ambayo inatusema kana kwamba tumekuwa hata karibu katika historia ya kiuongozi. Ukiangalia mwaka 1888 Mjerumani amekuja kutawala hapa kwetu, sisi Kigoma ilikuwa ndio makao makuu yake, akitawala Rwanda na Burundi, lakini makao makuu ikiwa ni Kigoma. Sasa ukisema historia ituhukumu sisi, mtakuwa mnatuonea. Hayo ni maswara ya Mwenyezi Mungu. Niombe na sisi tuweze kumiliki haki sawa katika nchi hii. Kwa mfano, tuna historia ambayo haiwezi kufutika. Mfano vijiji vyetu vingi vinafanana. Ukiangalia pale kwetu Kigoma, tuna kijiji kinaitwa Karinzi. Lakini ukienda hata Ngara, kuna kijiji kinaitwa Inkarinzi. Ukienda hata Burundi, kuna kijiji pia kinaitwa Karinzi. Hiyo inaonesha ni namna gani historia yetu inavyofanana. Lakini si hivyo, hata hapo hapo kwetu Kigoma mojawapo tuna vijiji vinaitwa Mnanira. Hata ukienda Burundi pia kipo kijiji cha Mnanira. Ukienda Rwanda kipo kijiji cha Mnanira. Sasa historia hii isije ikawa ni mhukumu kwetu. Hivyo ni muombe Mheshimiwa Waziri aweze kuangalia hii idara ya uhamiaji iweze kuangalia namna ya kututreat sisi watu wa Kigoma, ili na sisi tujifiri kwamba ni sehemu ya nchi hii. Hivyo niweze kutoa ushauri mdogo sana Mheshimiwa Spika. Ukiju kaangalia swala hili la uraia linaua sana na kudororesha hali ya uchumi katika mkoa wetu wa Kigoma. Nilikuwa nikiongea na rafiki yangu mmoja Mheshimiwa Spika, yeye ni mtu wa Ubelgiji na nimesoma naye, lakini akawa anashangaa sana. Anasema Ubelgiji imejengwa na mali inayotoka katika nchi jirani ya watu wa Kigoma, nchi ya Kongo.
Lakini sisi hiyo mali inapita katika anga la watu wa Kigoma. Lakini kulingana na changamoto ya uraia katika mkoa wetu wa Kigoma. Kengele imeshalia. Oh, naomba kuunga hoja mheshimiwa spika, lakini niseme tu ya kwamba serikali iangalie swala hilo kwa umakini. Nitaweka mchango wangu kwa njia ya maandishi kumalizia hili. Asante. Asante sana. Kuna baadhi ya maeneo umetuacha kidogo hatukupata sana, lakini siku zijazo labda tutakuelewa vizuri zaidi. Kwamba mtu akiambia useme nne ametwezwa kivipi? Lakini baadaye labda nafikiri atasema ine. Ah. ni methodology tu za watu wa uhamiaji najua tena. Sasa hapo akasema makanika angeongea semguruka hapa. Mashallah, ingekuwa hatari.